Right, so we want to go back to Trans Nzoia and just listening to that rally that is already ongoing. Mudavadi, as you can see, is speaking. Let's just listen in. Mashinani, Raila, Oda, Weta, hata mimi Kalonzo. Basi leo ni leo, tunafurahi kwa makaribisho yenu. Na kusema kweli, asiye na mwana, aeleke jiwe. Kwa hivyo tarehe nane, mwezi wa nane, tunauliza wote wa Trans Nzoia, mujitokeze kwa wingi. 2013, idadi ya wale walijitokeza, kujitokeza kwenda kwa polling station, ilikuwa approximately 80%. Safari hii, tunawasihi mujitokeze kwa 95 to 99%. Mutafanya hivyo? Kwa sababu kila kura moja wenu, tunahitaji kupeleka Jubilee nyumbani. Yule ambaye atabaki nyumbani, aenda akasababisha wizi wa mahindi ukaendelea. Mimi nimeona vile nyinyi ni wakulima wa ajabu. Unajua Trans Nzoia mkipata njaa mkamba kama mimi anaanza kufariki. Lakini hapa vile mahindi umelima, ni aibu kwamba serikali ya Jubilee badala ya kumpatia mkulima wa mahindi bei mzuri 1,500, wanaenda huko Mexico, huko anapatia shilingi ngapi? Hata Raila atawaelezea. Karibu tu under 3,000 shillings. Kwa hivyo wanatajirisha watu wa nchi zingine na huku wanaimarisha ufukara. Kama benki kwa nzuri, hata watu wa Kenya na Trans Nzoia wote wangekuwa na ng'ara. Lakini kwa sababu ya siasa mbaya, sera ambazo ni mbovu, ambazo hazijulikani, haziheshimiki duniani kote, ndio sababu Jubilee mwaka huu lazima waende nyumbani. Kwa hivyo mimi nawasihi mujue kwamba wenye serikali, ingawaje tikiti, naomba ndugu wetu unisikilize, ingawaje tikiti ni Raila na Kalonzo, lakini wenye serikali ya wenye kuiendesha ni Weta na Mudavadi. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo sisi tunaweka Raila tu pale mbele, lakini hii ni serikali ya team. Hakuna Raila kuendesha peke yake bila Weta, bila Mudavadi, bila Kalonzo. Na kwa hivyo sisi naonyesha, badala ya kuwa na serikali ya watu wawili, hii itakuwa ni serikali ya wananchi wa Kenya. Mahali Weta yuko na Mudavadi yako, si Waluya wote wako hapo? Simba, nimesema Jubilee tawe, ama sivyo? Ukisema Jubilee nipe tawe. Jubilee tawe! Jubilee tawe! Hiyo tawe nilisikia wakati wa katiba ile ilikuwa mbaya. Na Muluya akisema tawe, mambo yamekwisha. Kwa hivyo mimi nawauliza, msijaribu hata nini mtu mmoja wa Jubilee apenye. Hata mimi Wiper nimeona kuna makandidate ya Wiper, sio? Hey, mkinipatia wawili watatu mimi nitafurahi, si namna hiyo? Kazao ni nyumba moja, hii ni familia moja. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kijana mjumbe wenu Chris Wamalwa. Ni kijana ambaye mimi mwenyewe namtambua na mfahamu, na amefanya kazi muhimu zaidi. Amefanya kazi mzuri, yeye hawezi kununuliwa kwa bunge. Waangalie wale ambao mtachagua, wawe sio watu akipatiwa briefcase moja ya pesa ambazo zina ile mahindi nzuri anasalimisha amri. Kwa hivyo tunahitaji vigongo, vijana warudi nyuma kama Chris Wamalwa na wale wengine. Kwa hivyo wote angalieni hiyo tikiti yetu. Tikiti ya Wiper, ODM, Ford Kenya, ANC, ili kila mmoja ajue kweli. Na sisi wengine walimelezana kule,
Unajua ilikuwa CRP ikamezwa na TNA. Sasa wameanza kutapika, wanaenda kutafuta vyama vingine. Na wao wajue kwamba safari hii wakishindwa, tunawauliza kabla ya saa 5 tarehe 8. Kura ambayo itatangazwa hapa. Na huyu ndugu atatangaza, ataonyesha vile mtafanya. Nimeona polisi atuameandika barua kwa timu ya Chebukati. Na mimi namuuliza Chebukati kwamba charity begins where? Si anatoka hapa? Aangalie, kwa sababu unaweza ukapata baraka kwa wale waliokuzaa. Yeye tunamuuliza tu Chebukati, atotaki apendelee NASA. Fanye haki. Wangapo anasema afanye haki peke yake? Na kwa hivyo mimi na ndugu wetu na Raila, kabla wakati huo muda alikuwa aje to join. Sisi lisema ile wale walituibia kura 2013 kina Hassan waende nyumbani. Kenya. Bado hii ni ishara wazi kwamba sasa Kenya inajiokoa yenyewe. Vile meona watu wa Kiminini Tanzania mko tayari kuokoa Kenya. Na kwa hivyo kujiokoa ni kuhakikisha kwamba Jubilee wanaenda nyumbani. Mimi natafurahi zaidi nikisikia kwamba kura zote 99% kwanza ile turnout, ile kujitokeza. Usiseme kwamba hiyo kura ya Raila na Mudavadi na Wetana na Kalonzo imetosha. Hiyo yako peke yake ndio mimi wenyewe nakulilia leo. Hata kama utakuwa mgonjwa, Governor Kaemba, tafuta ambulance. Tafuta ambulance zote zije zibebe wale wagonjwa wapeleke hospitali. Nasikia wanasema Trans Nzoia as in a swing state. Hii ni swing state kweli? Wangapi wanasema Trans Nzoia kutoka leo hakuna Jubilee tena mahali popote? Hata rafiki yangu Eugene Wamalwa tunamwambia toka huko mbio kabisa, elekee mahali watu wao wako. Ama sivyo? Lakini naona hamna haja na yeye. Sina nayo. Akumbuke ndugu yake shujaa yetu Zaleto Wamalwa. Alikuwa shujaa. Masinde Muliro alikuwa shujaa. Na hiyo spirit ya ushujaa ndio iko na ndugu Weta. Sina nayo.